Unajua Lucy, mapenzi ni uchafu unatoka tamaa kusudi ndani ya moyo, ili mradi umwagike na kufanya moyo umie. Vipi? Nimependeza, eh? Nimeona leo nikanunue kofia, lakini pia nivae koti langu hili. Alinachia babu yangu kwa kila. Alikuwa nalipenda sana ile koti. Lakini akasema nivae na msuli ili niongeze maridadi wangu. Naonekanaje? Nazifu. Sawa. Lucy, unajua upendo wa kweli huwa ufichiki. Neno langu ni lile lile tu. Nakupenda. Umemaliza? Sikiza nikwambie. Mimi Lucy siwezi kutembea na mtu ambaye hajakuwa kwa chochote. Sijui kama unanielewa. Hujakuwa kwanza wewe mwenyewe ulivyo, hujakuwa kimaisha, hujakuwa kiakili, hujakuwa hata yani bado ni mtoto mdogo. Unawezaje kuja kunisimamisha mimi Lucy na kuniambia kwamba mimi nikupe jibu lako? Jibu gani? Kwa inakuomba ukiniona popote nipotezee. Potea. Potea. Lucy, hata nikwambie kitu kimoja. Wajua Mungu huyo kaloniumba mimi ndio huyo Mungu alokuumba wewe. Na ndiye aliumba binadamu wote. Akaona itoshi. Akaumba miti. Akaumba milima. Akaumba na hii dunia tunayoishi. Yenye kupendeza na kuvutia. Usi mapenzi yanauma. Yaani mimi leo nalia kwa sababu ya mapenzi yangu nilikuwa nayo kwako.